tuko kwa Mweria hapa shambani. Anayechelewa ajue siku ya leo ni siku ya Mweria. Na siku inaanza ni kutoka zamani. Ndio tunaendelea mpaka dakika hii. Hatujawacha. Tunakumbusha wale walionyuma ambao ni vizazi vya kuzaliwa juzi. Nao wakumbuke. Hii ni kitamaduni kutoka hapo zamani. Na sisi hatujawacha, sisi katika watu wa Mijikenda. Tuko wadhuruma, hii tunatumia. Wakati wa Mweria, tunatumia. Wakati wa mkutano, ni lazima tugombe hii, yaitwa pembe hii. Basi pembe hii, ndio inafahamisha watu kwamba wako na Mweria. Na Mweria si kulima peke yake. Mweria, hata mkutano ni Mweria kwa sababu watu watakutana. Kazi zozote kufahamishana. Na Mweria ni kitu cha maana ambikanacho chatoa mawazo. Kwa sababu hakuwa mtu mmoja, anakuwa watu wengi. Hata ukiwa unahoma, lazima siku hiyo ufurahi kwa sababu uko na wenzako, wa kike wa kiume. Kwa hapo tukifikia hapo, kwa majina naitwa Mwanaidi Ibrahim Ruwa kutoka Miani. Mimi nimeolewa kwa hiyo kijiji Miani. Lakini nikawa naheshimi na bwanangu na watoto wangu. Lakini nilikuwa naishi maisha magumu. Hatuna kitu, haini hatujiwezi. Hasa kukaja wanachama watatu, wakaja wakanielezea. Mbona dada unakaa hapa, unahuzunika, maisha yamekuwa mabaya, kwa nini hujiungi na chama? Hasa aliponielezea, nilipoelewa, nikaenda kwa chama. Tulipofika kwa chama, nikajiunga na mimi katika hiyo chama ya Mweria, wakati tunasaidiana na ule Mweria. Mwanaidi, au jambo? Jambo dada, siwe. Salama. Umeza masiku. Mzima, siwe. Tashukuru. Si wenzako tumekuja mwenzetu, tutakuona umewasikitika, hauna raha mwenzetu. Sina raha kwa sababu hayo maisha. Sahii maisha ni magumu, sijui nifanye nini. Mzee hana kibarua, watoto wangu sijui nitawapa nini. Na kwa nini tulikuja kwa chama? Tutajiunga na sisi. Angalau pengine maisha yatakuwa bora. Hata sijui hiyo chama kinaanzia wapi, hata malizie na wapi. Maana mimi hata sikijui. Sawa, sasa kama hukijui, sisi tutakupeleka kule kwa wale wenzetu, tukakuunganishe nao. Mweria una faida. Mweria una faida kwa sababu kwanza unatoa njaa, unatoa umaskini. Na atakuwa mvivu, wenzako watakuja kwa Mweria waje kusaidie. Kulima, kuosha vyombo, kufugo, pengine mimi sijui kufuga. Lakini wale watu wa Mweria wakija, watasema tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa Mweria una faida wa kuungana. Hata ukiwa mgonjwa, watu wa Mweria wakija, watakupa support ya kufanya wewe usimame vizuri na zile sikitiko zako, zile huzuni zako ziishe, kwa sababu watakuzungumzisha, watakukansel, watakufanya kila jambo. Ukiondoka pale uko sawa. Hayo ndo yangu. Karibu. Asante. Hapa hichi chama basi ni kizuri, kina Mweria. Chama hichi kwa liniana, chama hichi kwa saiziana kwa sarafu. Chama hichi chafanya chochote, hata kuwa mpato na mashaka huko. Hasa hapo tukapata changamoto kali kwa sababu wanachama wengine walianza wakapotea, hawajulikani wako wapi. Watu ni 20 wanakuja kama watu 9, 7, hatujui wameenda wapi. Hasa ilipoingia grassroots wanachama wengi wakarudi kwa chama. Hasa tukawa tunafanya ule Mweria vizuri kabisa. Maana grassroots ilituongezea faida nyingi kwa nyingi. Kwa sababu ulikuwa ukitumia kupikia chakula chako cha nyumbani wale ambao watu wa Mweria, lakini ikawa tunatumia voucher. Ile voucher ikawa kama mimi leo nitafanywa kazi kesho, wananitumania ile voucher. Ikifika kesho, sintajua watu 20 wamenitumia watakuwa kwa shamba.
hata kama mmoja hapo hakufika, lakini ile vocha yake iko wapi? Iko kwangu. Watafanya kazi wakimaliza na watumia ile vocha. Nikiwatumia ile vocha ile ambayo imebaki, tutaingia kwa soko, tunanunua vitu, tunanunua sukari, majani, mboga, unarudi kwa nyumba uko na vitu vyako vya kupika. Watoto wako wanafurahi, wanakula, hujatumia hata pesa Kenya. Umetumia tu ile vocha. Hasa imetufaidisha sana, maana tumelima mashamba yetu, tumejenga nyumba zetu, tumenunua kuku, mbuzi. Yote tuko nayo sasa hivi. Tumefurahika pako kipata hao wana mama. Kila mmoja amenona size yake kwa sababu zile shida zilimpungukia. Habari yenu. Karibuni sana Grassroots. Mimi naitwa Joyce. Mimi naitwa Mwanaidi. Mwanaidi. Mimi naitwa Boniface. Boniface. Hapa ni Grassroots Economics, na katika hili shirika tunafanya kazi na vikundi mbalimbali ambapo tunawafunza jinsi wanaweza jiendeleza kimaisha. Mwanzo kabisa huwa tunawafunza jinsi ya kutumia vocha. Vocha ni mbinu ambayo wanaweza tumia hata kama hawana fedha za kutosha. Mnajitengenezea vocha yenu, na nyuma yake kuna nini? Kuna bidhaa na huduma ambazo nyi wenyewe katika jamii mnaweza saidiana, kununuliana na kuziana kutumia vocha. Na pia hii vocha inaweza wasaidia katika Mweria, ambapo wanajamii wanaweza kutumia vocha kuahidi kwamba nitakuja katika Mweria wako. Na wanapokuja katika Mweria wako wakifanya kazi, utawaregeshea zile vocha kama shukrani. Sawa sawa. Na pia katika ile shirika huwa tunafunza vikundi vile ambavyo wanaweza kuja na malengo yao ama maono yao, na pia wakaweka zile hatua za vile ambavyo watafikia maono yao. Sijui mnalipi la kusema. Na mimi ni mwalimu kati na ya walimu wenzangu. Tumekuwa tukifunza vikundi na kurudisha hii mambo ya Mweria, na haikuchukuliwa na zina, haikuwa mpya sana kwao. Ilichukuliwa na furaha mingi kwao kwa sababu walikuwa wameshaiona ikifanyika. Na kwa safari yangu kufunza na kushiriki kwa Mweria kwa hizi vikundi, nimeona zingine zikifanyika vyema zaidi na vingine zimekuwa na tatizo hivi kidogo kidogo, kwa sababu zingine watu wanasema watakuja na wengine hawaji. Wengine naona wakija na wakitengeneza mambo makubwa makubwa, na nimeona kwamba kwa makundi mengine imani imekuwa kubwa kuliko vile ilikuwa before. Mambo na kutatua mashida imeendelea vyema juu ya kushirikiana pamoja. So kwa hivyo venye tunaendelea, vikundi vingi vimeanza kuchukua na kuembrace hii mambo ya Mweria, na tunaona wakiendelea vyema, na natumai kwamba vikundi vingi vitachukulia hii mambo ya Mweria na watenda kusaidiana zaidi. Hapo mahali kwa nikilimwa nalimwa karibia 3000. Hiyo siku sikutoa hata shilingi. Niligaramika tu mifuko miwili ya unga na mboga tu peke yake, ambao hata sikumaliza hata 200. Na hiyo shamba kalimwa. Siku ya pili tukaenda kwa mwingine, tulikuwa na chama 10 hiyo siku. Naona hiyo huo Mweria tulivyoendelea nao, hata kuna baadhi ya wamo wengine walijiunga na wakati wa mavuno. Kila mmoja alishangaa, kwa sababu ilikuwa mtu akienda kutolewa hiyo mahindi yake kiletwa nyumbani, hata mzee wake akija yuafurahia.
Alafu kuna changamoto ambazo tulizipitia humo humo. Tulienda, tulicheza kwa wana, tuliendea na wanachama, lakini kuna baadhi ya wanachama wawili. Walienda kulimiwa, lakini hawakuja kwa kule kwa wenzi wao. Tukapelekana hivyo hivyo, mwisho hata tukawatoa kwa chama. Asa kwa hiyo Mweria tulijifunza, tukiendeleza na Mweria, tutapata manufaa. Hii kazi ambayo tunafanya kwa muda huu ilikuwako zamani. Kwa sababu hapo zamani tulikuwa tunatumika mambo ya Mweria. Na mambo ya Mweria huwa ni kuunganisha wanadamu kukaa pamoja. Na mambo ya Mweria inaleta manufaa nyumbani. Kwa sababu tutalima kwa Mweria, tunapanda mahindi, tunapanda pojo, tunapanda kunde, maharagwe, mchicha, muhogo. Na kiwa ni Mweria, tutapanda kwa siku, tutapanda kama nusu eka kwa sababu tumeshirikiana. Basi tukaona una faida. Tukaendelea. Hapo katikati ukaja ukakatika kwa sababu kulikuwa na ukame unaozidi, hata wanadamu wakawa wengine wanatafuta kwa kuenda. Hata dakika hii kuna wengine kula alikoenda hawajarudi. Basi katika hii miaka mitatu tunaposhirikiana na kucheza huu mchezo wa vocha, tukaja tukakumbuka kwamba mwacha mila ni mtumwa. Tukarudia huu Mweria. Basi una manufaa. Tunaona shida nyingi zimepungua. Tunapata mavunyo. Hata ununuaji wa mfugo pia, kwa sababu ile pesa ukipata haina shida nyingi, haina njia nyingi. Ni kufatiliza, kufundisha watoto kwa shule, inayobakia unanunua mbuzi, unanunua kuku, ng'ombe. Kwa miaka hii tunaona imerudi kama vile vile vya zamani. Kwa hivyo tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu unapotupa fahamu, tunashukuru kwa shirika hili la vocha kucheza. Tumeungana hata hapa tulipo. Nafikiri tuko kabila nyingi. Hatukose hata 9 hapa tunafika. Kila kabila tumechanganyika, na tumechanganyika kwa sababu ya Mweria. Kwa hayo mengi na machache, ninashukuru, santeni. Akia Mungu Mweria una faida, kuna hindi na hinda maendelele. Ni mlale yevoja yewe, asena hina mana yevoja yewe. Akia Mungu Mweria una faida. Ambao ni Jubilee, tunafurahikia kila mmoja, tunapika pale, tunakula, tunafurahika, tunaalika wale majirani zetu, hasa wale wenzetu nao wamefurahika mpaka sasa wakayataka kuunda vikundi vyao pia nao. Sasa hii tukawaelimisha nao, sasa hii wanaendelea na ile vikundi vya Mweria kufaidika na ule Mweria nao. Ati? Ma? Haa. Usawani. Usawa. Usawani. Usawa. Ngambi sumilani. Hai. Kisumila. Na ugole. Woyamazo. Nagate. Waigo. Nagende. Ugomba. Usirana. Mamba zahara. Nafe. Azo. Aonani.